kawaida, Jumatano ya maombi. Bwana nimekubali wito wako, nimesikia sauti yako. Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Jumatano ya maombi. Mungu ametupatia fursa ya kukisogelea kiti cha enzi na kuendelea kusema naye kama alivyosema katika neno lake ya kwamba, haya njooni tusemezane. Jumatano ya leo tumechagua kusemezana na Mungu wetu. Msikilizaji, nina furaha kubwa kutambulisha kwako kichwa kipya cha somo ambacho tutatembea nacho kwa majuma kadhaa. Nguvu ya kuona. Biblia katika Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 33 kuna habari ambapo Yesu aliwaruhusu wanafunzi wake waingie katika chombo, wakaenda katika maji, na yeye alibaki peke yake akiwa katika kusali. Neno la Bwana linasema, walipokuwa katikati ya maji, upepo wa mbisho ulivuma na kile chombo kilianza kuyumbayumba. Msikilizaji, somo letu lina kichwa kinachosema nguvu ya kutazama. Kuna wakati unapomtazama mtu mwingine, unapotazama shida alizonazo, unapotazama magonjwa yake, unapotazama tabu alizonazo, unaweza kubeba uzoefu wake na ukajikuta unashindwa kumtazama Mungu. Msikilizaji, Jumatano ya leo na kutia moyo ya kwamba pamoja na upepo unaovuma katika maisha yako, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinakukabili, mtazame Kristo. Kaza macho yako kwa Kristo. Usiwatazame wanadamu. Wanadamu unapowatazama utaishia kukata tamaa. Kumtazama Mungu unapopitia katika shida au matatizo, kuliko kutazama uzoefu wa watu wengine au mazingira yanayokuzunguka, kunaweza kukufanya ushinde na kwenda mbele na pengine uone mwisho wako ulio mwema. Msikilizaji, wanafunzi hawa wakati upepo unakisumbua chombo, neno la Bwana linasema Yesu alitembea juu ya maji, alitembea mpaka akafika mahali ambapo chombo kipo. Na alipofika, Yesu aliukemea upepo na dhoruba, na upepo na dhoruba vilikoma. Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, alimwangalia Yesu na akamwambia, Yesu, amuru nami nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia Petro, njoo. Na Petro alipokuwa akimwangalia Yesu, alitembea juu ya maji. Lakini msikilizaji, neno la Bwana linasema baadaye Petro alianza kuangalia upepo, na Petro alipouangalia upepo alianza kuzama. Salama ya Petro ilikuwa ni kumkazia Yesu Kristo. Alipomkazia Yesu, Bwana alitembea juu ya maji. Ndio upepo ulikuwa unavuma, lakini kwa sababu macho yake yalielekea kwa Kristo, aliweza kustahimili hata upepo wa mbisho uliokuwa unavuma. Msikilizaji mpendwa, najua ziko pepo mbalimbali ambazo zinavuma katika maisha yako. Labda ni pepo za maradhi, labda ni pepo za uchumi kutokuwa imara, labda ni pepo za mafarakano nyumbani. Upepo unapovuma, mkazie macho Kristo, kwa sababu ukimkazia macho Kristo, hata katikati ya upepo utasimama imara, utatembea, kwa sababu yeye unapomwangalia anakupatia nguvu ya kufanya hivyo. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Asante kwa sababu wewe una nguvu ya kukemea hata upepo. Upepo ulipokitikisa chombo, Bwana uliukemea na upepo ukakoma. Bwana, tazama, upo upepo wa aina mbalimbali ambao umevipiga vyombo vya maisha yetu. Mwangalie msikilizaji yule ambaye upepo umeyasumbua maisha yake, hata anashindwa kusonga mbele. Jumatano ya leo, kama ulivyokemea upepo wa mbisho katika chombo cha wanafunzi, kemea kila aina ya upepo katika maisha yetu. Maradhi,
matatizo ya kiuchumi, mafarakano katika ndoa, kukosa watoto, biashara zilizokwama na kila aina ya upepo hata ambao sijautaja hapa. Bwana kemea, unapokemea upepo hukoma na mambo yote huwa shwari. Tumechagua kukaza macho kwako, tembea pamoja nasi. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Kina kitu chochote kilicho cha kwangu.